Mimi kwa jina naitwa Solomon Robert Mwasamboma. Ni mkazi wa ubalozi huu wa Kennedy. Kwa kweli tukio la leo ni tukio la kihistoria. Na kwa kweli siwezi kusema mengi. Maneno mengi yameongelewa. Labda niishie tu kwa kusema kwamba nawashukuruni sana. Nimshukuru zaidi mbunge wetu Dr. Tulia Ackson kwa kitendo hiki alichokifanya kututendea sisi wana ubalozi wa Kennedy na kata ya Isyesye pamoja na mtaa wa Matengure kwa ujumla. Kwa kweli ni kitendo cha upendo mkuu sana. Kwa kweli hapa siwezi kuongeza zaidi, niwashukuru Tulia Trust mliomwakilisha Dr. Tulia Ackson kwa tukio hili la leo. Tunaomba mtupelekee salamu kwa Dr. Tulia Ackson kwamba sisi wana ubalozi wa Kennedy tunapokea msaada huu kwa kumsaidia ndugu yetu hapa kwa moyo wa shukrani. Zaidi ya hayo sina mengi kwa sababu mengi yameongelewa na walionitangulia. Asante sana. Asante sana.